la célula de Yavi. Sisi kana mani, mwesi maishu mleko na mani, ndi mungina hizi kama.
Joko hapa jioni kama sleep over. Sio direnda nikani, sijuta kuaje. Nika ujana. Come on, I'm on a cafe. Did I get off my coat? No, I need to stop.
But what's wrong with you? Now let me just get it up. Yeah, offer me something. So at least I was a good at a bit of. So you have to give me a key. Ah! Yeah, I got again, Nimenge to say, are you for real? Where's my phone? Look, I'll see you. It hasn't even been 10 minutes. No, I mean, so you want me to leave your house? No. And you know how it's going to happen. I'm going to pop a time. You always find it. So, no, but. Okay. Let's go. Like, you just understand me. It's time to be happy. I promise. I won't see him. Sure. Thank God. Hello. Hey, nimefika. Ni floor gani? Sawa. What's the problem? Wow.
Thank you.
I'm back. What? Hey! Ito job unaniambia? Ito job? Niache, leave me alone. Niache. Ito job unaniambia? Ito job unaniambia? Niache. Why are you doing?
inanicheza wewe hana adabu. Huyu anatulia ngapa atakataka huyu. Wewe kombia wewe. Ngumsema kisani sumake mluko. Si rai lazima huni nani kwanza yanajiona. Nini hiyo kunakawanya sio mimi kunakawanya. Ona ona tumiwa na fan. Unajua nini? Unachangaosha hivi mchana. Nikaa kama mtamkausha hapo elewa. Tafu ya chini. Usha kusema ndi ushago. Lazima tena eh. Mimi ni mwonyeshe. Kungua.